Tunashukuru sana leo hii kwa sababu wa Meru na watu wa Mount Kenya East mesikia watatembelewa siku tatu na rais. Rais hajakuja Meru kwa sababu kuna project analeta. Nataka kuambia wa Kenya na wa Meru wasijidanganye. Ile uongo yote president amewapea ni uongo ile ilikuwa inafanya sisi hiyo sufuria wanadharau ndio itasaidia wa Meru. Na mpaka wa Meru wamwamuke. Kitu ya kwanza mnadanganywa nyinyi. Hakuna mtu atalipia mtoto school fees. Jaribu upeleke mtoto kwa shule kama una school fees. Jaribu upeleke mtoto wako. Rais ndio namba moja Kenya. Anadanganya usiku na mchana. Sile project sote. Senya amekuja hapa kudanganya siwi project ya amekuja kufungua Meru. Hakuna yenye iko imefunguliwa wakati ya uhuru na yeye. Hizi ni project zilikuwa kwa budget na ni project zilikuwa zinaendelea wakasimamiza. Kwa hivyo hii ni kukuja kutudanganya tu kama watoto. Kitu ingine ile nataka kukosoa rais. Na Wakenya wanielewe wale wanataka kuelewa. Na wale wataki waendelee tu kukaa kwa ngiza. Kenya kwanza ni waongo. Wanakuja wanachukua kama ni land. Pale Meru. Wamechukua land ni ya wa Meru. Hawajalipa hata silingi moja. Alafu kwa ile land. Hawatumii silingi yao hata moja. Wanachukua pesa ya watoto wetu wale wako kwa serikali. Mtoto kwa pesa livu napata hata ana silingi moja. Yeye ndiye anakatwa pesa, inakuja inajenga kwa land, yenye wamechukua bure, wanaijenga hizo manyumba, hakuna mkenya, hata mmoja, ataweza kununua hizo nyumba. Sahi kuna zile project zenye zilimaliziwa na uhuru, nataka watu watoke Meru, watoke Mount Kenya, wakuja waone, hapa ni wasundani, hapa ni watu wale wanaishi ngambo ndio wananunua hizo nyumba. Kwa hivyo hii serikali inatukon mchana, usiku na mchana. Na president anasimama anataja jina ya Mungu anasema ameajiri vijana. Utaajiri kijana aje kubeba mchanga. Mtoto wako na degree, mtoto wako na PhD amesomezwa. Alafu unamwambia aende akangangane na mijengo. Hiyo ndio kazi ile tu uliona wakati wa Kibaki alisema ataleta bonda bonda, akaleta hizi Brombox. Kibaki alichange mara moja na watu wakasikia impact. Impact yako wewe bandala itusaidie, inatuingia kwa uongo, inaingia kwa mfuko, sahi hata wale wanakufuata. Hakuna mtu hata mmoja ana kitu. Sahi Meru tunalia kwa sababu ya sniper. Tulikuwa tunataka kujua who is the financier. Haujaongea kuhusu hiyo kifo ya huyo mtoto. Na wewe mwenye ulisema Kenya hii, hakuna mtu ambaye atauua mwingine tena. Sahi kuna yule ameuawa na unazunguka huko na uongei kuhusu hiyo. Kazi yako ni kufungua mirandi ya uongo yenye ilifunguliwa tena na yenye itaendelea. Ile mirandi tu itaendelea ni affordable house, hii ingine haitaendelea. Na affordable house nimeelezea wa Kenya ni kwa sababu samba serikali haitoi pesa kwa samba. Serikali hakuna pesa inatoa kwa wale watoto wetu wameajiriwa. Unapata mtoto pesa ilivyo haina kitu. Ndiyo serikali inamuibia, inakuja inakupea wewe. Alafu inakuambia ununue hiyo nyumba. Utanunua na nini? Pesa ilivyo hauna kitu, yule mwenye amejengewa hana kitu. Sasa hii ni mambo tu ya kunyang'anya. Na ndio unaona president ana insist. Hataki kusikia jina koti. Kwa sababu anajua ile vitu yote anafanya ni kinyume. Lakini niwaambie kuna Mungu. Na mkitaka tu survive, turundini kupigia Mungu magoti. Ndiye atatutoa kwa hii serikali. Hii serikali ya Kenya kwanza ni waongo. Na waletea Raila next week. Hakuja wahesabie ile pesa yote hawa wameomba kutoka nje. Wanadanganya wao hawakupata pesa, lakini ile maloni wamechukua. Ndabo, ndabo, ndabo. Wakenya tunaenda kuisha. Asanteni Wakenya, tutaendelea kuongea ukweli. Na sufuria tutaweka kwa kichwa, mpaka kwa matako, mpaka kwa kifua, mpaka haki ya Wakenya ipatikane. Hakuna mahali sufuria itakuwa. Hatutaiogopa. Kwa sababu hiyo sufuria kama ndio inawauma, ndio muongee ukweli, ndio tutavaa. Koti mmechukua, bunge mmechukua, seneti ndio hiyo, lakini nashukuru wale senator. Kuna senator wenye nashukuru hapa Kikuyu, wenye wamesimama kukosoa Gachagua. Na namwambia ndindi nyoro usiogope ndipi the president. Kama wewe ni mwanaume unataka kuokoa Kenya, simama kama mwanaume. Na hata Kindiki, Mount Kenya isi hata Kindiki akikataa. Sisi wenyewe ndio raia. Ndio tuliweka Kindiki pale kama mtoto ndio amewekwa na watu wetu. Tukishikana tutakuambia kwa nguvu utaingia vile sisi tunataka. Wewe kaa kwa serikali lakini sisi Kindiki ndio tunataka utuzimamie Mount Kenya hizi kwa nguvu. Kwa vyovyote vile na hatuogopi. Na tutaongea. Pale kanazaliwa azaliwe. Asanteni.